yameshauzwa. Mashamba yameshauzwa wapi? Sasa mashamba wakiuza kwani utalima na kibiriti bwana? Mashamba dereva ni mimi. Yote ndio hili. Mnielewa bwana, tumeambiwa kilima kwanza na mzee Magu. Kwa hiyo mimi naona ni washe langu hili. Ndio na Kibaigwa, Matui, Mlijo, Mkoka, wote nitaishi huko. Kuna noma gani? Kwanza sasa hivi nitakiwa kujimilikisha ardhi. Mnielewa bwana? Sasa hivi nitakiwa kilimo kwanza, kila mtu eka tano. Sijui mnipata. Mzee mwenyewe kanijae Magufuli, mzee tinga tinga kanijae mashamba kule Kabuku. Kaniambia lima mwanangu. Kila mtu eka zake tano tano. Sijui mnielewa bwana. Sasa mimi chombo ndio hii. Naingia zangu shamba Matoi. Na kwenda lima, natimiza wajibu wa mzee. Sitakupana na wale wa Masai wanaleta mifugo kwa nyama. Masai wameambiwa ng'ombe wao wamesha ifakala huko. Sogea mbele nisije nikakugonga. Mwenyewe wa Masai anambia ng'ombe ifakala. Tinga tinga kasema kilimo kwanza. Mimi natoka na hili sasa. 100 kwa 90 nakumbuka long time ago. Enzi hizo niko ifakala.